Don't say panic. If you believe in yourself, then don't panic. Tukisikia Willy Paul anatoa project, atinatoa nyimbo, unaangaika, unaangaika, haulali, unapata nightmares, jameni. Utapata nightmares milele. Manake mimi niko hapa to stay. Niko hapa to stay. Kazi yangu kutoa hits tu. Hits. Eh? Unajua? So, haina maana ukisikia nataka kutoa nyimbo, unaanza kuangaika, oh mara umetoa hii, oh mara umetoa ile, mara umefanya hivi, mara umefanya vile. Kuja tukae chini, uniambie matatizo yako, nikusaidie ama tusaidiane kama mandugu, ama nikusaidie kama dadangu. Unajua? Yeah. At the end of the day we are brothers, man. Yeah, so usipaniki. Don't panic. Lakini ningependa ujue